kiombe kia warandi korua se county ya Kisii Ika maigatena Kisii County Pastors and Clergy Forum inse yuburai wa yomunyakiro wa Bishop Lawrence Nyanuga ama nikiombe kia Evangelical Alliance of Kenya Kisii County inse yuburai wa yomunyakiro wa Apostle Jari Saboke niko litukira rewacha kire sabali ya masabo ya matuke meronge tato yugonja kanana Chisab County kianda chie county ya Kisii ili kuenda kibuna nkupe kabale inse ya Kenya sama sabo kwa ningana na Bishop Nyanuga niga atibiruna Keringa kia kenene kia masaba yu nogo sabira ense ya Kenya na bogi county ya Kisii anekrojisi ya gichi kendete kwenye kiwa chiage siyasa ase county Kisii boigo ni mbule nyinge ya kendete gotua ense ya Kenya ya idira magima ya banto na gosadie binte vinge ase ense ya Kenya lengo kubwa kama Kisii County Pastors and Clergy Forum ni kuombea amani pia si kuomba tu na kutangaza amani kwa kila kijiji kwa sababu tutaenda kila sub county ambazo kwa 11 mwezi mzima tutakuwa tukitembea kuongea na wananchi kuongea na wakristo na kuongea na viongozi wa serikali kwamba amani ya muhimu sana Kisii County tumeona haswa Kisii County tumeona vita vikiinuka kati ya wanasiasa na hiyo kama kanisa tunakemea na pia kuomba kwamba amani na dumu lengo letu kubwa ni kwamba amani kwa wanasiasa amani kwa national government amani kwa county government na amani iwe kwa wananchi wa kawaida ili ndio tutakuwa na ukulima ambao ulio bora tutakuwa kama kanisa ambao imebarikiwa na Mungu akaweza kuongoza nchi yetu ya Kisii. La muhimu ni kwamba tunaposhirikiana hivi tunashirikiza hata wachungaji kutoka Nyamira na members na viongozi mbalimbali wa serikali. Lengo kubwa Kisii bila mchungaji amesema tumekuwa na mauaji mara kwa mara, wengine wanawawa, wengine wanajua wenyewe. Kwa hivyo lengo letu pia ni kuomba pia familia ziwe na amani. Kila mmoja wetu anataka kuwa na amani na amani isipokuwepo basi nje inaharibika. Kwa hivyo tunapotembea ni kutangaza uwepo wa Bwana Yesu Kristo kama Mungu ako na sisi na lengo letu kama wachungaji hatujaitwa tukae kanisani ni kutoka nje tupate na roho za watu wengine waokoke kwa sababu Kisii kumekuwa na pombe nyingi, Kisii kumekuwa na vita nyingi, Kisii kumekuwa na matusi mengi kwa wanasiasa. Kwa hivyo lengo letu la kutoka ni kuhakikisha kwamba tumetumisha amani na tumetangaza amani. Maombi haya yanahusu amani katika nchi yetu ya Kenya. Na sio Kisii peke yake, haya maombi yanahitaji amani kubwa sana, sana sana amani ya kisiasa, amani yetu katika makanisa yetu, amani ya watoto wetu, na tunaomba kwa sababu mambo mengi ambayo yanatendeka, sana sana watu wanachinyonga, mambo mengi ambayo yanatendeka katika jamii. So maombi haya yanahusu jamii nzima ya Mugusi, mahali popote natusikia, kwamba tunawaombea na tunasimama kwa sababu yao. Na barabara zetu zimekuwa na ajali mingi. Ndiposa tunataka kutembea kwa mabarabara zote ili tuone kwamba tumemwaga mafuta na tumekanya hizo maroho chafu ya watu kufa kwa barabara. Na tunaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye huwa anasikia maombi. Anasema watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kuomba, basi Mungu atasikia kutoka binguni na ataponya nchi. Tunaomba Mungu aponye nchi, sana sana mafuriko ambayo imeua watu, mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tunaamini kupitia kwa maombi haya ambayo tutafanya siku ya leo na siku ambazo zinaendelea, hata mvua yenyewe na masikio itasikia na kusimama na watoto.